Ipo haja kwa jamii kubadilisha mfumo ulaji wa vyakula kwa kuweza kula vyakula vilivyo sahihi kama matunda, mboga mboga, maji na kufanya mazoezi kwa lengo la kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanaongoza kwa kupoteza maisha ya watu wengi zaidi duniani. Akizungumzia katika mafunzo ya wanahabari visiwani Zanzibar ambapo jumuiya ya maradhi yasiyoambukiza na kitengo cha maradhi hayo, Omar Abdallah Hali kutoka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Wizara ya Afya Zanzibar anaelezea mfumo wa maisha unayoweza kusababisha maradhi yasiyoambukiza. Maradhi yasiyoambukiza ni yale ambayo maradhi sugu na ambayo hayaambukizi kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na mara nyingi haya ni maradhi mtu akimpata mara nyingi anakuwa hayana mpango wa kupoa. Kwa mujibu wa ripoti za Wizara ya Afya, sasa hivi maradhi yanaongozwa kwa wagonjwa wanaolazwa, inaitwa hypertension au shinikizo la damu. Kwa miaka mitatu mimi mfululizo ugonjwa wa shinikizo la damu unaongoza katika kulazwa wagonjwa wengi katika hospitali. Na ukiangalia katika yale maradhi 10, asilimia 34 ya maradhi yale basi ni maradhi ya shinikizo, maradhi haya yasiyoambukiza, ikiwa sukari, ikiwa saratani, ikiwa maradhi sugu ya hewa. Hayo kutoka maradhi 4 makubwa yaliyozalishwa. Lakini unapokuja kwa vifo inaongoza kubwa kwa miaka mitatu mfululizo, inaitwa kwa kitaalamu ni cardiovascular accident au kwa mitaani inaitwa ugonjwa wa kiharusi au ugonjwa wa kupooza, ugonjwa wa mdudu. Hayo ndio yanaongoza kwa kuua. Karibu miaka mitatu sasa hivi inaendelea kuua watu wengi. Na hii kwa sababu watu wengi bado wanabakia nyumbani bila kwenda hospitali kutibiwa kuona tatizo lenyewe. Pale inapotokezea na kuondokea hali ishakuwa mbaya na anapofika hospitali na kuendelea kwa kumalizia tu kufariki. Lakini pia ugonjwa wa sukari na sasa hivi unaonekana unapanda kwa kasi kubwa katika kuondosha watu wengi hapa Zanzibar, pamoja na athari za kukatwa miguu na athari nyingine za mfano za figo, kwa moyo kushindwa kufanya kazi, yote yanasababishwa na mambo ya sukari na shinikizo la damu. Kwa ufupi maradhi yasiyoambukiza mengi hayana sababu ya moja kwa moja. Kuna mchanganyiko wa sababu. Na miongoni mwa sababu kubwa 5 ambazo duniani hizo zote tumezisema, hizi wataalamu wamesema hizi ndio sababu kubwa za kimsingi zinazopeleka maradhi ya haya yasiyoambukiza. Nayo ni utumiaji wa chakula usio sahihi. Wanasema kitaalamu unbalanced diet. Tunakula lakini je, chakula chetu kina wanga wa kutosha? Kina protein, kina mboga mboga na matunda? Kuna samaki umekutulisha pale, kuna maji ya kunywa. Sasa hivi watu wengi wanakula lakini si vyakula ambavyo wanaita balance diet, si chakula kilichokamilia. Aidha atakula mtu uwanga basi, hali uwanga na vyakula vingine. Kwa hivyo inavutakiwa katika portion zote hizi muhimu za vyakula, unatakiwa wewe uweze kupata kila kitu sehemu portion kidogo. Protein kidogo upate, upate mambo ya uwanga, chakula cha uwanga, upate mboga mboga na matunda, upate maji, kitu kama hivyo uweze kupata kwa pamoja. Lakini ukiangalia kwa hali halisi za leo wengi, aidha kwa kushindwa kuzimudu au kutokana na kutokufahamu, inapelekea watu wanakula vyakula visivyo sahihi. Chakula kingine ni utumiaji wa mafuta kwa wingi. Sasa hivi tumeona watu wengi wanatumia mafuta kwa wingi. Si pengine kwa kutokujua, lakini labda kwaona na urahisi. Anajua akinunua chips 1500 kwa kai rahisi. Kwa hivyo ataibia chips leo, kesho keshokutwa, asubuhi, jioni, mchana, kwa kai sana kwa vichocheo vinazidi. Pengine unatakiwa ule mara moja tu kwa siku lakini unakula mara 3. Asubuhi hiyo vile vile ushapiga mkate wako wa kusukuma mafuta. Jioni mchezo na kaanga mafuta. Kwa hivyo kile kiwango cha mafuta kwenye mwili wetu kimekuwa kikubwa. Lakini swala zingine la kutokufanya mazoezi na swala zima la kutumia tumbaku na sigara ni miongoni mwa vichocheo. Lakini tunapokuja vile vichocheo vingine, kuna vile wanasema kitaalamu modifiable na non modifiable. Kuna vile vichocheo ambavyo vinaweza kuzuilika na kuna vichocheo ambavyo huwezi kuvizuia. Kwa mfano, age, miaka, karibu unavyokwenda miaka mingi uwezekano mkubwa wa kupata maradhi haya, shinikizo la damu, pressure, saratani unakuwa mkubwa kutokana na mabadiliko ya mwili. Lakini hata family problem. Kwa mfano kama familia yako kuna matatizo ya shinikizo la damu au sukari, likely unawezekana nawe ukapata matatizo haya ya shinikizo la damu. Lakini yale yanaweza kukinga kama walivyosema tabia za watu, utumiaji wa mafuta kwa wingi, utumiaji wa pombe, kutokufanya mazoezi, kula chakula kisichokamilia. Hivi vitu vyote vinaweza kubadilika. Aidha, Omar ameitaka jamii kushirikiana na wizara mbalimbali ili kuweza kutokomeza janga hili la maradhi haya. Kwa kawaida ni kweli maradhi yanayoambukiza, maana maradhi yanayoambukiza yanaua kwa wingi na mara moja. Lakini mambo yamebadilika. na watu waache na mtizamo huo sasa. Kwa sababu kama nilivyosema na taarifa zinavyoonyesha sasa hivi maradhi yasiyoambukiza ndio yanaua sana. Kwa hivyo hapa sasa kinachotakiwa kwa mashirikiano ya pamoja. Na hii si kazi ya sekta ya afya peke yake. Sekta ya kilimo, na maana sekta ya kilimo kama hatuweza kutoa elimu vizuri, watu wakapanda vizuri, watasababisha maradhi. Sekta ya habari, kama hatuwaelewesha jamii, hatutawaelewesha watu vizuri, tatizo litaelezwa. Sekta ya afya kama haitajipanga katika kukinga, kutibu na baada kutibu. Kwa hivyo na maana hii ni multiple sectors zinahitajika, na sekta tofauti zinahitajika katika kuhakikisha tunapambana na maradhi yasiyoambukiza. Na yumkini sasa hivi jamii wanajua sasa kama katika kila nyumba 5-10 tutakuta mtu tayari kapata maradhi ya kiharusi. Kwa hivyo na maana tatizo ni kubwa, na mtu akipata maradhi ya kiharusi na maana utibubu wake ni muda mrefu. Kuna watu mpaka miaka 7, 8, 10 yuko ndani kalala. Kwa hivyo ina maana ni mzigo kwa familia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinahitaji kuweza kufahamishwa na watu kuelewa na kuweza kufanyia kazi. Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.